Director General ameambiwa atapelekwa mahali fulani. Naye mwanasiasa ndiye anachochea maneno. Na sijui kwa nini mara ya kwanza alianza na Wameru mwenzangu anaitwa Muthaura. Akasema aende huko. Ameenda kwa Koome. Sijui Wameru wamefanya nini. Sasa imeanza kuwa ni mambo ya ukabila. Wameru wanarengwa. But we shall not be intimidated. Kazi yetu tutafanya. Wanasiasa wafanye siasa. Mimi si mwanasiasa, sifahamu siasa. I'm a policeman. Na jukumu langu naelewa vipi. Kwa hivyo mambo ya kugawanya watu kwa kikabila, ati huyu ni Wameru alengwe, huyu ni nani alengwe, hatutatishwa. Niko na marafiki wengi kutoka kabila zote, kule ujaluoni nimeenda mara kadhaa, iko mandada zangu wameolewa huko. Hii mambo ya ukabila tuwache. This intermarriage, sisi zote ni ndugu ni dada, tufurahie kuishi.